السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى الله في خلق الرحمن من تفاوت فرجه البصر هل ترى من فطور. Kwanza niseme shukrani sana ama ni shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kuona Ramadhani nyingine ya mwaka 1445. Si kupenda kwetu, sio furaha yetu ama si nguvu zetu ama uwezo wetu kufanikisha ama kufikia Ramadhani nyingine kama hii. Na sitakuwa mwingi wa maneno. Langu litakuwa tu ombi kwa ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Inapokufikia Ramadhani, basi wewe ni mmoja wa wale ambao wamebahatika katika maisha yako. Kwa hivyo kila utakalofanya lifanye ukijua kwamba ujira wake ni mara mbili ya kile utakachokifanya. Ukifanya jema linakuja mara mbili. Ukifanya ovu linakuja mara mbili. Kwa hivyo akili ni kichwani mwetu. Tuzidi kufanya ibada, tuzidi kutoa sadaka, tuzidi kutembelea wagonjwa, tuzidi kufanya masuala mema ili tuweze kufaidika na ujio wa Ramadhani. Ni siku 30 ama 29. Wengi wanaziona nyingi, lakini kwa kweli ni siku kidogo sana. Kwa wenye kuamini, wakati wenu kuvuna umefika. Na kwa yule ambaye hajui Ramadhani ni nini, fuatilizia tu Waislamu wanavyofanya. Kwa Waislamu wanatoa sadaka, wewe pia toa. Utaiona faida yake siku nyingine. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, visa jamaa mautu. Ah, naifuale mimi ni tusogohe na ni wakati mmoja ambao ndugu wa Waislamu wanaingia mfungoni. Mbora kwangu na voyera mazo na voyera ibada zinapate kubarikiwa, zipate kubaliwa. Na zaidi pia kazi di kuenda mazo manji kukepia yatima, kukepia ajiroa jane, ili mwisho siku ukalie hunda bariki katika ibada zenu. Ramadhani karibu. Niite Sheikh mjikuu wa Chirao hapa. Kama vipi, inaotakia Waislamu wote Ramadhani karimu, wasomu makbul, mfungo mwema. Tushikamane na ibada na tuyafanye yaliyo mema, tumridhishe Mola wetu. Kutoka hapa Msirangu Drive, hapa Msirangu FM, nasema tu swaum makbul wa Ramadhani karim. Na mnawatakia Waislamu wote Ramadhani karim, ambao ni mwezi mtukufu kwa sasa. Najua mmeanza wote katika kufunga, ni mwezi ambao una rehema zake, mwezi ambao tunajikita katika maombi na kusaidia wasiojiweza. Na wale wasio Waislamu pia ni wakati mzuri kwa sasa kuweza kushirikiana na waliofunga ili kuweza kuhakikisha basi wanaweza kuunga mkono ama kuwapatia muda mwafaka wa kuweza kushiriki ibada yao ya saumu. Na pia vile vile basi yule ambaye si Muislamu yuko na nafasi ya kuweza kuhakikisha pia anajumika na mwenzake kufunga kama siku moja ama pia vile vile siku mbili kuweza kumuonesha mwenzake pia ni ile zoezima la mfungo, basi ni swala la busara kabisa katika masuala ya dini. Na pia wale waliofunga nao tunawatakia saumu njema katika kipindi hiki cha mfungo, waweze kuhakikisha basi saumu yao iweze pia kuendelea vyema, na watakapomaliza basi tutakuwa na wao wote katika sherehe za Idi bila shaka. Na pia kwa upande wangu ningependa kuwatakia Waislamu wote pale nje Ramadhan Karim wanapoanza mfungo wao wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na zaidi ya yote pia ningependa kushinikiza ama kuwakumbusha tu kwamba wasisahau na wale ambao kidogo katika jamii hawajafikia kiwango kile cha juu. Manake kama tunavyojua ni mwezi mzuri ambao tunaweza kutumia kukumbukana, kusaidiana na kuinuana wakati huo. Kwa hivyo kutoka kwangu, Ramadhan Karim kwa Waislamu.